Welcome back, guys, to another episode of the Also. We ni nothing to kusema tu kweli. You are ugly, lakini. Hey, mtoto wake sasa huyu. Anaka kimtoke. Okay, welcome and manze, today tunasema kwanza sorry, we have not been making videos. Apology for that. So videos tutakuwa tukimake, so yeah. Please, if you are new to this channel, subscribe and like and share for more videos. It encourages us to make more videos. Encourages us kabisa kabisa. So manze, must stay tuned. We are up to making great things. So today, guys, we are doing a game called Love or Money. Mapenzi ama pesa. Mapenzi ama pesa kwa Waswahili. So we are going to some one of us is going to ask each of us kati tutachagua mtu who is actually rich or something. Yeah. Popular and stuff. Yeah, will you tunachagua. Sisi tunachagua kama ni mapenzi tutataka tutawa nini kwa home say ama ni do. So check it out, my nigga. Okay, ndio hiyo sasa. So manze, okay, ndio acha tupewe manze ma nini ndo tuchague kani mapenzi ama ni money. Mapenzi ama pesa. Ati si ni pesa tu. Tebuska. Ajita. La susema. Love mami ni nini? Sa love mami. Sa love ni followers. Love mami. Eh, hako 22K. So, you kwanza ni mrembo, unamkula. Unamkula, alafu do. Wewe cheki. Rada. So, manze, love mami ni love or mimi. Ama do. Love or money. Lakini juu ni mkubwa, hii ni do tu. Mkubwa na kwa sijui 13 ama 14 years. Hai? Sindio? With this? Sindio. Manze. Okay. Wow. Hii. Nini umeshindwa si useme kile unataka? Sai, hii kwake tu manze, hii ni man. Juu, mse mrembo, kaa sai. Obviously sikuwa nini. Hivyo single, uneza jifanya ni mapenzi ushtuke ameshacheze watu wa ngapi huyu. Una kukula dona kwa chanisha hapo kwani? Sasa. Ama kumkula hadi si do peke yake. Sasa uni pesa. Eh, uni pesa. Uwezi pia mapenzi. Anezi, sindu kumbia. Demu chekizi. Eh, wanze. Una. Una mkula huyu. Nati yako 14. Kana ka. Oh, ni huyu. Nyenyenyenye. Ako 14. Nyenyenyenye. Ini uongo. Ini uongo. Lakini yako 14 si chochi. We. Kada na kuharibia na ku ala reduce age yako chini. Si reduce. Ni ukweli. Ni ukweli. Hai. Ushai muona. Sa nyamaza ba. Picha gani umepost na yeye? Seriously? Unapenda kunionea hiyo. Hapana, spoilie hiyo. Angalia tu upiga tu. Huyo ako na mwili. Gani kwanza jina? Kwa Jimmy. Jina. Tebu. Ay ay ay. I told you. Hey, Rada, mwe leta kwa safari kwa misa. Oh, new. Uwa ule mse wetu. Ule mkondo ule. Uwa ule mse wetu. Ya ule mse wetu. Mse wetu wazini. Wenu. Ule mse wetu. Ule mse wetu. Ata ujinga sema. So, manzi hapo hakuna mapenzi ya hapo. Hata do pia. Wanakanda hiti. Hata do wanakanda hiti. Anakanda hiti. Title ni Love Mama Money. Yes, sindio. Sasa hapa unachagua. Nani? Ah,
kabisa angekuwa rich ningeendea do. Singeendea la. So akokuwa. Kwani hapo una do? Hai. Kuna tu do lakini is your option bro. Eh mimi ningeendea money. Juu actually Love. Love sales of the mape. It depends. No. It depends with who you just want to choose. Yes. Sasa who you love tutafanya nini? Okay. Who sasa huyu ni mdogo. Angekuwa na pesa ndo sasa ningefanya vitu. Tu ni vitu. Comes with it. Tu msoni. Oh, you mtaka. Na ni Mkikuyu ka wewe. Wandira hadi mimi naitongwa msudi wa familia. Wa kimama. Mwikali! God. Mwikali! Ah, like by Kanjugu. Kile basi unaangalia. Ufika. Eh, lazima niangalie nani anadini. Like by Kanjugu na la mlai. So, Mwikali. Mwikali wase. Guy. Ah, huyu sama ini picha yake tena ama huni mwingine? Si ni yetu bado. Hapa mbona ame-extend kichwa uso? Guy for it. Ndio kuna uso refu. Alafu hapa ni different. Alafu hakuna ingine hata ushamba. Wow. Sawa. Mwikali mimi. Mwewe pia ni kukukula tu. Duenye hapa. Sasa ni hapa mamani utamkula. Si ndo sasa kumkula hiyo ni mani azin unamkula pesa plus unamkula. Unamkula dona plus unamkula ama sasa unakula ngasura. Umeona tu sura. Unakula sura. Hata ujaangalia mwili kako na. Sasa unakula. Cheki sasa unakula sura. Sasa tunakula sura. Ni ile nye, kuna vitu zingine zenye tu wenyewe unafaa tu ku. Una niko, hakuna lava hapa. Sambo na sikarebo. Isi huyu ni made. Ni made. Una pepsi mika kama mimi wewe. You guys, fanyeni usi yako. Sisi kama kwa kombe. Huyu nakudisa pana, heri nini niliacha. Mimi sililiacha. Si waurumia. Hapana, mimi nuongea kitu real, as in real. Sawa. As in mi kwangu zimi. Kwangu tu ni dona, unamkula do plus unamkula. So manzee Mwikalifi wanzee manzee. Just comment, then you will DM. Mimi ni Jay-Zilster. Yeah. Yani unajua kitu yote tu nimesikia tu mimi Jay-Zilster. Mimi Jay-Zilster. Ila zingine ame. Ila zingine ame. Jake ni to mention ukipost. And hadi si tukishout. Ndio pia si tukishout. Bas nimeshapata nyingine. Ndio ukipata link mention. Na kumkolea makwapa. Eh. Makwaparez. Makwaparez. Ejo. Mwanzo umempanulia tu makwapa tena. Sasa amepanua hapa ni nini? Jimmy. Good day. Jo. Ska kupiuk. Na kuna mabishi zangu ingine, so it's so special. As in wenye alinituma. Manze, muwachi video adi mwisho ndo wapea shout out. Na mwishe. Ati mwishe. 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 Next adi tazi. Miss Celebrity. Ule mwitifaya kwa ile video. Ule makuwato. Ule makuwato. Kwa kuwachi yo vidaru. End of watch. Just go back hapa. Just rudi nyuma kiasi. Rudi nyuma. It will be right here. Yeah. Kwa ikande niko hapa. Yeah, watch this video. Ipi tenyo menipaka. Fiti. Naimbita. Wow. Imbita na kapitu lakini. Mwona uso? Atuna mdomo? Sikia. Ndo sasa uwanze sawa kuangalia. Sawa. Unangalia tu matako. Amin. Kuna vitu kwenye baboyo wanaangalia. Fika lazima uangalia. Fika lazima. Wewe. Lazima uangalia. Tuna. Mwona unaendea tu pesa. Jadi mie. Sila. Hakuna mwenye mtapenda. Pesa. Uwene otomo. Itatuleta famoza pesa. Hey, as in just money. Kwanza uni Mukikuyu. Pesa. Pesa. Kwa shire hii. Tati wa shire. Kuna adivile analamba kidole ya katikati. Kono shanza kufili.
celebrity manze. Yeye man. Pesa. Tulia tulia tulia. Eh hey, uni do man. Ai. Na kuona. I love bado. Love bado. Kani love ngengoja. Check it. Ah, kani unazumia ulimi? Si ulimi ma. Mabaluni. Bye, mabaluni. Wana sijaziona hizo baluni. Hii ni Vaseline man. Yey. Wush. Oni mimi napewa. Eh. Ataka ni lip. Ni nani huyo? Anakaa, anakaa nani, anakaa. Anaitwa Tumse. Shrek. Bila Shrek anakaanga na hizi mdomo. We, muenda gori. Anaitwa? Mwenda kingo, haipite ina mtuwa mbibu lakini ina mtuwa poa. Sasa na alianza na hii, how? How dare you? Mwende kingori. Hii ni ngori wanani. Mwenda kingori. Lakini ipite mekutuwa fiti. Ya pili, sindio? Ya pili mekutuwa fiti. Lakini angeanza na ya kwanza. Lakini ya kwanza unakaa ora. Doa hiyo kitu. Likes now ni mob ama juu. Ako na wame ni likes? Fourth. 4K likes. Oh, 4K. Sasa una unlike. Yes. Hiyo picha si tamu. Hebu enda picha nyingine. Oh, na nonde iko 4K. Sasa mimi si mimi nimemlike ya mbona una unlike. Nonde iko na likes mwa bali eka tu watu hii picha. Mwende kingori. Aki yude wana ka familia. Walai, una ka familia. Ni huyu, ni. Yeah, yeah. Aki yude picha zingine ni smart mwanda ino. We, sema kama ni pesa ama ni mapenzi. What does this tell you? Ona yomate. Jebu. Hati mate. Unangile di ndani ya mdomo. Hapana sasa. Wacha kuta nini kwa mdomo. Ah, nyeti. Nimeangalia hii picha niko like. Jebu. Kwani ala, uyu wako na mapicha disgusting. Shit. Mara lips. Alafu kena sijui. Ile nyana pika. Mwende. Nako na followers. Mwende kingori. 21.6 hata kama tunataka kujikuna kwa ni lips zimfuru nini ni wewe na tonyegi kaa vizuri seriously ni the second time I mean kaa vizuri saba I won't end ya tu pesa ai hapa ndio si ndio anakaa kama bleach tena na siki on ora uni yeye bado ama ni mtu mwingine huyu ni mtu mwingine oh heri yeye mwende kingori than huyu huyu anakafani hizo lips jo Oh my. Si poa. Oh my. I'm taping them. Si at least two next mwenye nakupea upende. Labda ndapenda. So you never know. Ui ui ui. Eyo picha bana. Tikuta kute. Ona dia nakuita tu. Kaja. Eh. Wende na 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 ni da tikuja chizi stamba. Wacha ni muone. Eh. Tasha mkikuji. Epice mepika. Unaniaibisha. How? How dare you? Alafu nasema tu kama. Ameka yo poster. I can see your pant. Ate ria ungeva. Gani? Serious. Juu. Sasa anaonyesha picha. Asi. Manzi. Sina kuitoko chini. Ananiita. Kuja. Si chini. So yenye Tasha mkikuyu, we manze, we kwanza we ni mkubwa, we ni dodu, alafu tena mimi naweza kufundisha kuvaa. Unacheki? Hii ni nini wala? Unajua hapa kuna watu wadogo hapa. So ukianza kufundisha, mimi mdogo. Mimi. We unaona. Ukianza kufundisha hizi, kwanza wewe umepigia wapi kwa bafu ndio usionekane? Kwa bafu na hii ni barabara huu. Kwa barabara? Pige kwa bafu. Ati bafu na enyu hizi hazifanyi kazi wala. Ati bafu yetu ukwa hivi bigi. So kitu. Uno wakanga kwa barabara. Kitu hiko ni gani? Enye Tasha mkikuyu manze. Just be civilized. Saa hii unapigia che kwa njia. Hivi tu. Eh? Ah manze mimi na wewe ni dona kukula kwanza hizi gogo zinachukua alafu tena nachukua tu lakini wewe ni dodo wewe hadi kukula siezi ni dodo money love x akikula mtu tape na that's my final say ukitaka ni dm ni jinsi after them chamele ni romisha yani mimi hadi si deu ni follow ni dm just
uniambie tu enye JZ sta mbona ndakwambia reason niita Jackpot Adisha idoli. Nimrembo. Spendi hizi miguu. Go. Guzi na kaje post ya Steve. Cheki. Mko hapa mpenzi ya mapesa si choma. Hai lazima tuachome. Lazima nyasi hadi. Kwa na gain followers within seconds. Huko ngombe na kuambia. Na wana nyasi ananiambia. Niwata kuniambia kama tao. Pesa usi kitu ingine. Huu ni dosi ndio. Simpende mtu. Amenanga roho. Nenda kupenda naye. Si tuna kufiwa hiyo. Hatuwezi ni. Hatuendeangi. Si tunafujiwa na turingi. Na muringi. Haturingangi. So ndo tukuchague manze lazima tuone wife material. Hey, wife material. Uko unaweza kuweka mtoto hapa. Kumeke mtoto. Kati mimi ndo nabeba tena mtu hiyo ndo kuuza. Tunapenda Madrid. Madrid. Tu hii ndio uone vizuri najui ni chafu. Wao hadi umetokea lines huko. Umetokea lines. Eh, hormones. Hormones are. Umetokea lines huko. Sioni hizo nini vizuri. So manze, huu ni nini huyu? Si amebeba. Abebe banguo. Eh, kara. Abebe banguo. Ati kara. Si ndio zinaitwa kara. Okara. Billy Okara. Hiyo Billy achana na Okara. Manze. Wewe scroll picha zingine. Wewe nayo. Second half. Unakaa anakaa manze. Anakaa. Uko na do. Anakaa mtu anakaa Bombay. Eh, unakaa Bombay. Unakaa moni as in your looks zimeni bamba sana. But there is nothing we can do. Hakuna kitu uko nayo. Hakuna kitu uko nayo, but nini? As in your looks ziko fiti, so mi hapa ni mani juu hadi nywele imeanzia katikati ya kichwa. Which si mbaya. Shida ni wapi? Ni kweli ni kubwa. Which si mbaya. Kweli inaanzia hapa, lakini ni sawa tu. Inaisha hapa ni wo. Adumi zani. Lakini we your looks ziko poa, everything manze, hizo ndo zimenimpress sana. Iko saa, iko too lit. Kutoka mapicha zako kutoka juu hadi chini manze zimenibamba. So we ni do tu, pia unaweza nivalisha hivyo. We ni do tu. Juse umevaa matambara. As in si ati umevaa matambara. Actually naweza mshinda kwa kuvaa, but sasa hii unajua tuko kwa video. So tuko kwa video. So you see manze lakini unavaa fiti, so you are looks too. Demo unaenda kwa kuna kitu. Msalimie, mwambie tutampea shout out to Shiks. Na Shiks Kapienga. Oh. Wewe acha nikuruka Bokara hapa. Bilo Kara. So mimi kwako ni do tu, cause manze unakaa uko na do. Hadi unaweza tu nitumia tu 2k leo tu. Fa. Namba yake itakuwa hapa. Sugar boy, I mean. Wacha leo ni expose my number, itakuwa hapa. Sugar mommy needed. Ati sugar mommy needed. Lakini umenibamba Okara. Okara. Lakini siwezi fanya kitu na wewe ni do. Eh? Sawa.
Gai, akiwa. Nini? Unamjua? Ni kwa nini unamjua? Haya. Hebu tu peana jina yake. Gai. Anaitwa? Anaitwa spell jina ati Shemi. Usimsudi. Shemi Gai akinichukua bishta yangu. Kwerik. Shemi Kwerik sijui. Shemi Kwerik. Ati oh ni bishta yako. Kai akisipo. Mtagulie picha, mtagulie. Sasa. Nini? Sio ndio yenye jina alikupea. Kwa nini unashtuka? Shemi Kweri. Mimi siongei. Kai. Kai unapenda kunionea. Sikutuonea watu. Sikutuonea. Akala kamvula. Ana kaka. Sisi yako sawa. Uni pesa mimi. Ana kasi mpole bae. Sista kia. Kisi po. Kasi stasi po. Sista kia. Oya angalia hii seriously. Ni mrembo maji. There is beauty. So bro you just chagua, mimi nimechagua huyu analia anamjua so. Sinja simbishta. Sasa kuna love na mani. Mimi hadi na pesa chio. Kuna dile yenye anakafiti ya. Kwani juice pesa zenye anakona nazo ni sura mbaya? Utajuaje after pesa si unajua ni what next. Seriously, hii unataka uniambia kai mlala. Check hadi amebounce. Anapigwaje? Akona chest. Akona chest si ati boobs. Chest. Chest. Eh? Sawa chagua basi. Mwanaume utakaa na yeye. Sasa umeskata pesa zake juu ni sura mbaya. Sasa nasema nini? Siwezi sema nani. Ni dog. Hey hapana. Sawa basi. Anya una nitagulia mtaka. Sijali. Ni msupu. So acha tumalizie. Eta mtao mwisho. Siwezi sema ni hiyo jina. Ni kitu ingine. I got it. Ola mtagua mtu watu wazuri, mtagulia watu wazuri. Sasa hadi uone za chukua ni chagulie. Shika basi. Oh god. Ni chagulie tu. Eh? Lakini leo manzi every Steve ni kapiga hapa. Bila naenda. Bila naenda ni za toa tu. Bila kata kulun. Ata tuseme nani. Ata ni ukupia. Ati taluti. Ni ukupia u madam. Madam boss. Madam boss akode. Ya ya ya. Ha. Wendo u dance fiti. Mzaka. Kabisa. Akode kabisa. Pesa otas, Madam Boss, eh? Mjaka mzaka. Wacha, wacha, wacha ilone. Kwa akode Madam Boss. Hey! Uyu mwenyewe tu, ini pesa. Ini dough, everywhere manze dough. Booking, adi, adi nanusia tu dough, kifanya tu hivi. Manze. Kiyo, dem ako rich. Sindi, una ako rich, si uongo, si akode. We ni nothing, juu kusema tu kweli, you are ugly, lakini... lakini mimi as in doko nayo unajua ku dance tushaipanda magari zako tuki travel lakini you are ugly. Anashuka lines kwa kwa primary. Oh god. Kebu cheki ni. Usa tusaidiane ndo the last. Mtoto wake. Eish. Wanafanana na mtoto. Hey, mtoto wake sasa huyu. Anakaa kidoge. Akombe kuja kuta huyu huyu. Ndio mwingine. So man, manze,
thanks for watching this video. Manze, so tunarudi back to our tumetoka kwa our studio, the awesome studio. So we are going back home. Manze, thanks so much. Thanks for watching. For watching this video. Actually, just make sure you subscribe. If you are a new person in this video, make sure you subscribe. A new person. Come on, just subscribe. Go follow us on Instagram. Instagram is J_finder. J_Zilsta. Na mwenye gari jipesa uta. Kaushdeno. Utakuwa tu hapa. Alafu niko na shout out manze. Leo every Wednesday ndakuwa na shout out manika. So leo niko na wanted nika, puff nika na yeah, puff nika. Puff nika kuma rock nika. So manze, kawe ni nika every Wednesday, just ni DM niambie nyinyi mimi ni nika. I will give you a shout out. Na wacha nikupe wewe ulilia sana alata. Anajita alata. Alata. So manze, go for it. And any to move follow pia. So shout out to wewe. Oh, mimi. Shout out to shout out okay, to mimi frequent kid. Shout out nililia sana lakini nakupenda bado. Mesh brainer. Our win pick. So adios, my guys. Yeah. Thank you for watching. I get to kill.